Naandika sababu ya kukataa na makaa. Sababu ya kwanza ni hii watu yangu ya Mui awanja someshwa makaa ni nini. Kuna mtu amekuja kusomesha hii kitu inaitwa makaa ni nini? Tunjue kala yake ni nini na inakaa namna gani. Number 2, awanja kalishwa chini. Sasa hapo juu utaandika hii watu awanja kalishwa chini na kuongeleshwa na kutongozwa. Kuna mtu ametongoza? Mambo ya mashamba yao na mambo hii makaa ikitolewa itaenda wapi? Na itawafaidi namna gani? Na pia hapo juu uandike ya kwamba kuna kitu inaitwa environmental impact assessment. Hii makaa ikianza kuchimbwa itaathiri afya ya sisi na namna gani? Hapo utaenda kuandika hiyo. Inaanza kukuja kutukata shingo. Ama ituletee magonjwa ambayo hatujui ni magonjwa aina gani. Ama hiyo inaitwa na hii mama asma.